na kulia tutalia kila siku, kuhuzunika tutahuzunika kila siku, kwa sababu ni mtoto wetu, ni kipenzi chetu, ni baba yetu, ni ndugu yetu. Kila tutakapokaa tukikumbuka jambo lake, tukimwona mtoto wake, tukiona mambo yake, tutakuwa tukimkumbuka na tukilia. Lakini ile kukaa kulia, kuomboleza nini, ile huwa haifai. Manambiwa ile huwa ya mchoma ule maiti, na huwa ni pia ile roho zetu kama ambao bado hatujakubali, kama huyu Mwenyezi Mungu amekupa amana yake. Kwa hivyo tunaomba tusikufuru, tujaribu kushukuru. Hili ndio muhimu, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hatujakataza kulia, tulie, lakini tulie tukishukuru, tulie tukishukuru, tusimkufuru Mwenyezi Mungu. Wahadha, salamu alaikum. Ni haya machache nilikuwa nayo, nataka kushare na nyinyi. Na naomba msamaha kama nitakuwa namkosea mtu yoyote, ama nitakuwa ninazungumza jambo lolote, maana mkamilifu ni Mwenyezi Mungu peke yake. Naweza kuona mimi nazungumza sawa, lakini pengine kuna mmoja hakuridhika, hakuridhika, pengine naona labda haya maneno yamgusa yeye. So kama iko hiyo, pia naomba msamaha, tusameheane. Na asili ya kuambia niko nawapenda, maanake yule anayekwambia ni akupendaye, na si lazima ati mtu akupende mpaka akujue. Ukupenda ile yaja automatically tu. Mwenyezi Mungu mwenyewe huwa amekutia mahaba. Kwa hivyo mimi nashukuru kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenitia mahaba kuwapenda, na maomba na nyinyi pia munipende kama ndugu yenu, kama mama yenu, kama mpenzi wenu, rafiki yenu. Ah, shukran jazila, wabillahi tawfiq. Asanteni.